Tuko sawa. Tuko na korofa yuko hapa chini. Inakauka. Shibe, inakauka. Kisha balizika, tutaipeleka juu. Tuko na ingine muiega. Kabajeti yangu nimeweka milioni karibu tatu na ipeleka pale Shanghusi. Itaenda kumaliza hiyo korofa hiyo ingine, watoto waingie ndani. Hapa Shurumba, tuna shaba ya kutosha. Nitangazia hapa. Kwa sababu mimi ndio niko kwa hiyo kitu. Yes. Na hakuna mwingine atapindua. Next year katika budget nawekea gorofa moja hapa. Sababu yangu ya mwaka ujao, mwaka ujao. After June of 2024 Mungu akitupa uzima, nataka nije nitengeneze administration block, ofisi ya mwalimu mkuu na walimu na staff itakuwa chini na madarasa itakuwa juu. Yeah, katika mipango zangu na ngojea, kwa sababu barabara nyingi zetu mnaona hapa ni kazi ya county government. Si kazi yangu. Kila mtu afanye kazi yake. Sivyo? Lakini nikiona shida iko na hiyo shida yenu ya barabara haifiki mwisho, mimi ni nani? Mimi ni nani? Sitangoja governor. I will look for my way. Wacha yeye apange, lakini mimi nitakimbia kwa Murkomen, waziri wa barabara, nimwambie hapa tufanye hivi. Kwa hivyo wekeni macho, tutafuruka hii mzozo sawa. Na itapitika kila mtu. Kuko na matatizo tu ya mabajeti za serikali, lakini vitu zikilainika ama waka tafanya kazi hapa, itaonekana. So mimi nitawatafutia, nitapanga kwa muda ambao nakuja pale mbele kuhakikisha ya kwamba mnapata transformer moja hapa. Ili na hapa tuko na tuliweka tu ni vile tu watu walitusumbua katika hii serikali tumekuwa nayo. Hata wasate mtu akaja kile unajua walikuja hapa kutoka Nairobi akapima akamaliza. Yeye asishtua. So kuna matatizo mengi hapa, but we shall make sure that nyinyi mnapata maendeleo. Kama Kamala ako kwa kiti, usikuwe na malaria. Usikuwe na malaria. Kwa sababu mimi niko hapa. She also hapo hapa. We all belong here. Mimi nikitoka kwa nyumba nikienda kwa MCS itaje gari. Na huko tazima timba kana kwa mkombe ndamu kadeti wa MCS. Na huko MCS ata saa tano tiesho ni kande kala kata kala kala mbukube muna nembe rama yungu nesi ya yungo katika rio sasa kama kuna the best time ya njini kupata development it is now. Kiongozi mchapakazi Bishop Titus Kamala, Press Service Unit.